Father, in the name of Jesus Christ, we come before you because the Bible is so clear into where we should run for help. The Bible is so clear that you are a strong tower where every faithful comes and you save them. Tuko hapa kwa sababu yako Mungu wetu. Kwa sababu ya kazi uliyoifanya katika msalaba. Ulifanyika makosa sisi tuhesabike haki. Ulifanyika dhabihu sisi tufanyike wa kukombolewa. Ukafanyika laana ya dhambi sisi tukawekwa huru. Na ndio maana tumekuja siku ya leo kukuambia asante. Funua kinywa chako, mwambie Yesu asante kwa kuniokoa. Just open your mouth and thank Jesus. Funua kinywa chako, mwambie Yesu asante kwa kuniokoa. Kama sio wewe, mimi ningefanyika nini? Mwambie asante kwa kuhurumia moyo wangu. Asante Yesu Kristo kwa kuhurumia maisha yangu. Kwa sababu ya kifo chako niliwekwa huru. Kwa sababu ya kifo chako mimi nilipatikana. Kwa sababu ya kifo chako mimi sitapotea. Ambia Yesu asante. Kwa sababu ya kukupatia nafasi ya kuwa mrithi pamoja na yeye. Akakupatia nafasi ya kuwa mrithi pamoja na yeye katika ufalme wa mbinguni. Just open your mouth and tell Jesus thank you. Because of him you inherited life. Because of him you were found. Because of him you got a name. You were defined because of him on the cross. Sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Nama ningepata wapi? Kama sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Kama sio damu yako Yesu. Samara tutetoa. Kama sio damu yako Yesu. Kama sio. Kibali ambacho tunayo tungepata wapi? Kama sio kazi yako msalabani, kama sio Calvary, sisi tungeimbia nani? Sisi tungehubiri kuhusu nani? Ulitufanya vizuri. Nasi tumekuja hapa kukushukuru. Tumekuja hapa kukuambia asante. And this is our prayer today that Father, you will lift us to a new level. We shall become rich spiritually. May we become wealthy in forgiveness. Wealthy in peace. Tuwe matajiri wa amani. Tuwe matajiri rohoni. Tuwe matajiri katika kusamehe. Tuwe matajiri katika kupenda wengine.
Na kwa sababu damu yako ina uwezo huo, sisi tunajua tutafanyika. Father, we thank you. This afternoon, we come before you to thank you. We come before you because we know you have a good plan in our lives. Una mpango mzuri na maisha yetu. Sisi hatuitanishwi na dunia ya kupotea. Sisi hatuitanishwi na ufalme unaosahau. Sisi hatuitanishwi na ufalme ambao hauoni. Ufalme wako unakumbuka. Ufalme wako unaona. Ufalme wako unatujua. Ninaomba ya kwamba mpango wako juu ya maisha yetu ukatimilike. Nataka ushike mikono miwili ya mtu. Just hold two hands of a person. Nataka uombe huo mtu ya kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yake utatimilika sasa. Wengine wamegoja sana. Just pray for your neighbor that the plan of God shall be fulfilled in their lives. Some have waited for long. Wengine wamelilia Mungu sana ya kwamba mpango wake utimilike juu yao. Wengine wamemtafuta sana kwa magoti. Wengine wameomba sana mpango wa Mungu utimilike katika maisha yao. Huu ndio wakati wa Mungu kutimiza ahadi zake katika maisha ya unayoombea. Ado akine metera ile mono. Akine maikaire maruine mono. O magithaina ga ngai na ri mpango wa muture wa okunya tere. Ninaomba ya kwamba mpango wa Mungu juu ya maisha yako, mpango wa Yesu Kristo juu ya maisha yako utatimilika. Mpango wake kiroho utatimia. Mpango wake katika maisha yako kukupa afya njema, Mungu kukutunza utatimilika. May the plans of God in your life be fulfilled today in the name of Jesus. You have waited for long. Jesus does not forget. Umegoja sana, Mungu hasahau. Lakini ni wakati wa kumuomba mpango huo utimilike. Mpango wake juu ya watoto wako. Mpango wako juu, mpango wake juu ya watoto wako. Mpango wake juu ya familia yako utatimia sasa. You have waited for long. This is your time. This is your season. This This is your time. Just speak to God. He is listening. He is a good listener and a fulfiller of his promises. Jehovah ni arakuona. Jehovah ni araigua. May the will of God, may the plans of God in your life come to fulfillment. May the plan of God about your children, may the plan of God about your family, may the plan of God about our nation, may the plan of God about our church come to fulfillment. The Bible says that I know the plans I have for you are the plans for good and not for evil. A plan for a good day that is coming. A plan to make you happy. A plan to bring happiness. A plan to bring happiness in your life. A plan to make you great. A plan to enlarge your territories. That plan is in the hands of the Lord. That plan is in the plan of God. You are not forgotten. Jehovah is remembering you. You are not forgotten. God is remembering you. It's my season now. It's my time now. Deguatire kiradimo. Nehidare akwa, wakawakwa.
Jehova dirika ne. It's my season now, it's my time now. Dewa tere kira tuko. Ne hida ya kwa mwaka wakwa. Jehova dirika ne. It's my season now, it's my time now. Dewa tere kira tuko. Ne hida ya kwa. Must take care of me from food, whatever I'll drink this afternoon, every refreshment. My people knows that I am with you. Mwirekiria goria na anywe na baba akanda rurengwo ndihumbe mwira ado itumoe de nawe. Tamuria ni ukora daino kamone nyuma na mundu wabata wana mundu tarakurora mundu ucio. Praise the name of the Lord. Unajua mimi kasolo, mimi ni fan wako. Ukitaka fan wako, mimi hakuna wimbo yako sijui yote mpaka ile umeimbia watu wa mazishi, kwa heri safiri brayo, hiyo yote hakuna mpaka ya mazishi. Hakuna ya wimbo yako sijui. Paka ya nyanya yako. Mimi nilikuwa karibu nikuje mazishi ya nyanya yako. Ni vile siku anajua nitakutoa wapi. Na sijui kwenye ni wapi. Na mkamba mwenye tuko na yeye ni huyu. Kwao anapitaga na huku kwa majani. Mimi nimefurahi sana. When I saw you coming in. Unajua kuna mtu unatamaningi tu umuone. Ama mnafikiria hata sisi atutamanangi maselebu. Ona hivyo nikula natuwa na amema selebu. Nijia njini mnaonanga nikiwa mtangazaji, mnaona nikiwa selebu. Sasa kuna sisi na wale tunaonanga wakiwa selebu. Because of how they influence you musically. Mimi unani influence. Hakuna wimbo yako sijui. Huu yote. Asiyo hata ukiuliza bibi yangu. Kwa gari yangu. Ni ukieka tu YouTube. Nyimbo zako. Ka zote. Ani kutoka kitambo. So karibu hapa kwetu. Mungu akubariki. Na asante kwa kututembelea. Na maandiko yanasema wageni ni malaika. So naomba Mungu, kama wewe ndio malaika wetu leo,
kile umetubebea ukiwache hapa. Hapa kuachwe tukasoro twingi. Tua uimbaji, tua ministry, tuachwe hapa. Thank you for joining our service. Leu mudoleo ginake wego ukone DJ Faxo. Leu siyake. Leu siyake li. Leu siyore ya nesia matu ini. Siya kukule mudo wa githikura yuhu. Nasio no gagise hamote leu. Ona ni diyo ni kikira ageni ya. Olio sio kiri ni kikira ageni ya. Todo woko duwege kuda medheko. Asante ni sana kwa kututembelea. May the Lord God bless you. We are so happy na tunapenda wageni. Juu Jesu kweretu wawe naivasa. Mwenaibu. Ni mwagi Jeremia. Umai mothi kuwa. Jeff, bwana asifiwe. Mko hapo na Sami Boto. Nimefurahi kuwaona, asante. Ambia mwenzako asante kwa kuja. Mwambie wewe ndio kanisa. Praise the name of the Lord. Na leo nimeambiwa niwatangazie vitabu za bishop zinakuaga pale. Kuna watu huniuliza weekdays nitatoa wapi vitabu? Vitabu zangu ziko pale, ni kitabu moja haijatoka. Lakini hizo zingine, Pain Gain of a Dreamer iko pale. The Power and Forgiveness iko pale. Hiyo gani ingine? Mystery of the Dust ziko pale. Kwa hivyo ukihitaji kitabu ya bishop, unaenda pale pepa kona mtangazaji wetu. Noigwa Jeroge, Jeroge na Frank wanaharibu Kiswahili mpaka mimi najipata nikiharibu. Rudi ati penye. Ati pale penye. Kwa Kiswahili hakuna hiyo ati pale penye. Ati na wenye walikuja Wednesday. Gutiri ni wale ambao walikuja Wednesday. Wakikuyu mnapenda shortcut. Paka kwa Kiswahili mnaendaga tu shortcut. Ati wale wenye. Hakuna kitu kama hiyo kwa Kiswahili. Ni wale ambao. Mahali alipo Kajoneto. Ndipo vitabu vyangu vipo. Sio ndio vitabu yangu iko. Are we together? We must speak. Unajua mimi I was so good in languages. So good in languages. Rudi kwa jero yakiwa ati wenye, wenye wako Facebook, wenye wako kwa JCM TV, na wenye wako YouTube. Wewe ni jina gani ya Kiswahili utumia vibaya? Yeah? Yeah? Ati gani? Praise the name of the Lord. Jeroge kaga ya kuiwale giuki kwa wenye. Wale ambao. Kira. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi katika kanisa letu, nataka usimame kwa miguu yako tukushangilie na tufurahie. If it is your first time to worship with us in JCM, kindly rise up on your feet. Ah, JCM angalia. Ah, you can clap better than that. Kama ni angalia vile Mungu ametupea wageni wengi. Kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Baba, naomba niteme nawe milele. Baba, naomba niteme nawe milele. Maisha ni mwangu, naomba niteme nawe milele. Baba, naomba niteme nawe milele. Niteme nawe. Niteme nawe. Milele. Hapa praise team wanakuwa kwa microphone. Mwaikara gohujia murugamite hagu. Yani niye kwa kuhujia hani muru natadra muikalia. No karo, no urugamio kimutine ni mudu. Age kuwela maodo matayko kuhuna narege marekelelia na heartbreak. Mide ya kuwela maodo magoto wanabati ini. Uso kewe ikalide tia tia hu. Nekoro uga mahalu. Tarugile president ya tuweka president niki. Ni budi gadi.
Moi karau ni kata, raiwa kau ni kau ni karu ibok, gaiwa ni mui ni lah. Namu kuru kama Miriam, how? Ini joy, gomu tuara gym ya, ya, kaya. Ningependa kuchukua fursa hii niwashukuru watu wote ambao walinipeleka nyumbani siku ya Tuesday na tukakula mahindi sana. Chairman wetu alikula mahindi 4. Na mkanisaidia kumpumzisha ndugu ya mama yangu na mumeona mahali nimetoka. Kwa hivyo msiponishikilia nitarudi huko. Na mliona huko hakuna kazi ingine ni kulima na kuchoma makaa. So lazima mnishikilie. Nisirudi kwa hiyo bump. Niliwaonyesha mahali nilikuwa nauza mahindi na ndoo. Na mnaona mimi napendwa kwetu na napendwa hapa. Kiona mtu hapendwi kwao ana shida. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwashukuru nyote from the office of our patron to our matron. Mlichukua nafasi kubwa na washirika wetu mkanipeleka, mimi nasema asante kutoka kwa moyo wangu, ninasema asante. Naona nyuma ya kaudu titakau ni digeda mugi atakau gya ina mohi kijoke gya ina modho ni joke siana sianyu ne graduate joke gaya biaroga mia gekuo miturine ne itu tuwe turine na dhayo. Praise the name of the Lord. Ya pili ni kwamba siku ya Friday tulikuwa hapa na tukawa na wakati mzuri sana. Walio kuja, walio tutazama, Mungu wetu azidi kuwabariki and expect a lot, kwa sababu wachungaji wengi wetu hawajatawazwa makanisa metu. Asanteni walimu. Makanisa yetu mengi, wachungaji wetu are not ordained. Na kwa hivyo kuanzia tarehe 6 mwezi ujao nitaanza kuzunguka makanisa yetu. Ninaanzia Rimuru. Tarehe 6 tutaordain Pastor Kim. Kutoka hapo nitaenda Naivasha, alafu nitaenda Gilgil, alafu nitaenda Muranga, alafu nitaenda wapi? Wapi kwingine kumepangwa? Alafu nitaenda Nakuru. Nakuru tuna wachungaji 6 hawajakuwa ordained na makanisa yamekuwa makubwa. Alafu nitaenda kufungua kanisa letu la Taita Taveta. I know our chairman is in good follow up. Tuko na kanisa Taita Taveta, nitaenda kulifungua. Praise the name of the Lord. Mungu ametupeleka vizuri and I know Pastor Ngina is in follow up. Ni kama tutaenda kufungua kanisa letu la South Africa. Mungu ametupatia kanisa pale na Pastor Ngena ako in that following. Mungu wetu natupeleka vizuri. Praise the name of the Lord. I know tuko na makanisa mengi ambayo hatujamalizia kazi zake na Mungu wetu anaenda kutubariki. Kwa hivyo expect a lot, na mimi najua napoenda kutawaza mchungaji wetu pia nanyi tutaenda ili kama ibaibia makoneka mena aduma medete. And I'm so happy uguo office ya patron edhile Naivasha urea matron aradhiete kurea Timboro wa Eldoret region. Ninafurahi vile mnafanya ili kanisa zetu wasikia kwamba tuko nao sana. Siku ya Sunday, mnakumbuka last Sunday tulianza mpango wa kuinua maisha ya washirika wetu ambao wako chini. Na ningependa kuwaomba kama kanisa, msijibizane na mtu ambaye haoni kama kuna kitu tunafanya. I know a lot of people are against our programs, lakini hiyo isiwasumbue. If they cannot change what we are doing, they cannot change what God is doing in our lives. Sisi tuendelee kushikiliana. Kama uko na kazi hapa, enda ofisi ya ndongo, andikisha, uko na opportunity, unaweza pea mtu mmoja. Ninafurahi sana vile ninaona katika kampuni za washirika wetu, kama kwa Judges, kama kwa Jeff, vile naona
mnachukua washirika wetu, mnawaajiri kazi wale ambao hawana. Church is not about only spiritual matters. There is socio-economic life that we should tackle and work on. Hatukufi kesho, hatuendi binguni kesho. Tunahitaji tukiwa hapa duniani. Kwa hivyo na wasihi na ninawaomba tena washirika wangu, kama uko na nafasi ya kazi na unahitaji mtu, kuja uliza kanisani kama kuna mtu amehitimu hiyo nafasi. Na ukiingia ofisi yetu ya welfare, hayo majina yapo. So if you get a chance, tafadhali negereria mundu ria muikaraga nake kanithaini, uria kana ni ahetukite kana mwana wake, nigetha tuhinguranire mieke, tondu tigikeno ithuothe tuthinite. Na gutiri ugoci thinaini, gutiri uthingu thinaini. Tigai kugaga haha ati ona ndaga mothe mathi batangona muoyo ri. We ni wone uikara wega mandi komiga na wandu akwa marokenana mawega mari bururi waria mari. Tiga gukenagira thina hindi ciothe kana kugathiriria. Gutiri uthingu thinaini. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusaidiane. Na unapoona mimi nikianza miradi hii midogo, ninaanza hiyo miradi kwa sababu kuna watu wanakuja wananiambia, mimi naweza uza mayai, mimi naweza pika mandazi, mimi naweza pika smokies. Na tondu nie ndi na mawira maingi ma office ingiheana, na riria moneka guku tunapeanga vijana wetu, allow me niinue maisha ya washirika wangu ambao wako chini. Kama wewe huwezi fanya kazi ya smoki, wachana na anayeanzisha. Kama wewe huwezi pika chapati hiyo forum tulianza hapa, wacha tu mwenye amepewa apewe. Utakanywele ile. Mudu utari wagera dhena ine, ni muru muno. Kuna watu wengine wanatafuta a starting point, hadu mudu wagi abiriria. Hao watu unaona wakipewa trolleys, wengine wanapewa unga na karai zetu za kupikia chapati, wacha wapewe. Adwasio maretha o handu magiambiriria, na hiyo sio mwisho wao, ni kuri kuri Ngai aramutwara. Hau no ha kumanyitirira hindi yo marabatara matigakihoe. Praise the name of the Lord. Na wale mko hapa, hata kama kazi yako ni ya chini, usiyaibikie. Hakuna siku kazi ya Samia kuuza magari itakuwekea chakula kwa meza yako. Don't be afraid about your hustle. Don't be ashamed of what you do in life. There is no one who will feed your children. There is no one who will place a meal on your table. Kama wewe ni watchman, ifanya kwa furaha. Kama unabebaga pikipiki, ifanya kwa maringo. Hakuna mtu atakuletea chakula akuwekelee kwa meza. Kama hauna mahali pa kuanza, kuja hapa kanisani, enda kwa ofisi ya ndongo, andikisha ukipewa karae, ukipewa troli, utaanza maisha. Go there and start. Na mimi najua wale tulipea mandazi wameanza kuona tofauti katika maisha yao. I know they have seen a change. Let people get somewhere to begin. Kwanza kama zile leo naambiwa kuna troli ziletwe. Kuna watu wameomba troli na tunawapatia. Sisi ukija kanisani uombe, hatuna budi kukupatia. You go and start somewhere. Praise the name of the Lord. Leo naambiwa kuna troli zimepeanwa na online. Walete, nizipeane hapa, watu wakaanze maisha. Na kama nilivyokuwa nasema, on Sunday, coming Sunday, tuko na major rollout ya hiyo program ya chapati na matazi. Ndio tutaifanya ikiwa kubwa sana. Praise the name of the Lord. Na tumepewa support, na tumepewa unga, na raha premium. Na CEO wao, director wao, atakuwa hapa. Yeye ndiye atakuwa mgeni wetu on Sunday to roll out your program through the office of our matron. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wale wa mama ambao umeandikisha pale, tutawapatia on Sunday. Na ni Mungu ndiye murute wira. Na no Mungu therema, na no mukadirikana. Praise the name of the Lord. No mukadirikana, na no mukauga ni bishop witu ajirire nyajio na ni ngona wega. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tutaendelea kuempower washirika wetu. Leo ninajua tulikuwa na mpango wa kupatiana nguo za mtumba bales, lakini tutaifanya Jumapili. Kuna mahali ndongo alichelewa kidogo. Tukugeria wote tungihota.
Nigetha mundu wothe guku onage kindu gya kuria na akaiyirira kindu methaini ya ciana ciake. Ono korwo wendagia njogoma. Uga ne togo sigira kwa madhai woyage bamsini ugu. Gutira ndu moyaga njogoma na mikwanjo na makendia. Karatiguo. Walo wa mama mnataka kupika keki. Tuko na mpango wa kutafuta hizo. Tuitagwa atia tura tuiga no. Oven za makaa. Ukakanda kimutugi yaku ukaiga hau gikahia wega ugatinangia ugakua na kafuyo juice ugatonya garage ukauma na ngiri yaku iyo tijaga gukira guturia maru horira mundu nguo niye ni ndiciragia na ihenya niye ni ndiciragia na ihenya na tugutwara no guo ginya Jesu agacoka acoka njira ni ndekire uru ndimwire sore na githe tiwe mohanagira ndimwire kinjohere munene kwa hivyo leo kuna watu walikuja kwa ofisi na wakasema they want to start somewhere. As a church, we don't have an obligation into people starting somewhere. Praise the name of the Lord. Na kama unataka kuanza, niliwaambia Jeff huyu. Huyu Jeff anakopesha watu pesa kidogo. Kama unataka kuanza biashara ndogo huyu, tukikupea trolley utake kuongeza kibanda, kuja uone huyu. Akukopesha 10,000 kwa sababu kanisa yezi kukopesha lakini huyu atakufuata, anajua they have a system. Sisi tunasaidia out of free will. Na hakuna mtu anatokaga hapa na deni ya kanisa. Kwa hivyo Jeff, watu wakikuja wa kanisa wakwambia nataka kuongeza kibanda, unamusikiza. Jeff wakopa na gira kumagiri, shiriki giri emwe. Ugera kwa jawira wa dhwiti. Munachekelea kazi ya switi, munajua vile ikona pesa nyinyi. Ukore Jeff, au kobere giri. Giri yekini na bagi tisiga na 1K.